که شنیدید صدای متجاوز به خاک وطن، صدای متجاوز به صدای حق و حقیقت است. آنچه که ملاحظه کردید، صدایی که شنیدید، فضای غبارآلوده استودیو Hii ni video ambayo ipo viral mtandaoni ikionyesha ni mtangazaji huyu wa televisheni ya taifa ya Iran IRIB huko Tehran muda mfupi leo Jumatatu jioni, ambapo shambulizi la Israel lilikatiza matangazo ya televisheni hiyo ya taifa, na huyu mtangazaji alionekana kukimbia kutoka ndani ya studio, vifusi hapa vikiwa vinasambaa na vumbi vile vile likiingia studio, na yeye mwenyewe unamsikia akisema Allahu Akbar kwa maana ya mshtuko huu ambao ameupata. Hii imekuja wakati ambapo jeshi la ulinzi la Israel IDF limetoa onyo la watu kuhama, wakazi wa eneo la Tehran kuhama, ambako pia makao makuu ya IRIB yapo, na waziri wa ulinzi Israel Katz amesema kipaza sauti cha propaganda na uchochezi cha Iran kiko mbioni kutoweka. Vile vile sasa tahadhari imewekwa na msemaji wa IDF Avichai Adrei, ambaye amewaambia raia uwepo wenu katika eneo hili unahatarisha maisha yenu. Ramani iliyoambatana na tahadhari hiyo ilionyesha sehemu kubwa ya wilaya tatu iliyoko kaskazini mashariki mwa mji mkuu wa Iran, ambapo wanaishi zaidi ya watu 330,000 na inachukua takriban 4.5% ya eneo la jumla la Tehran. Kwa hiyo katika District 3 ndiko ambako tahadhari hii imetolewa wahame. Msemaji wa IDF anayezungumza lugha ya Kiajemi, Sergeant mkuu mstaafu Kamal Penhasi, alisisitiza umuhimu wa tahadhari hiyo akisema, wapendwa wananchi, kwa usalama wenu tunaomba muondoke mara moja katika eneo lililotajwa la wilaya 3 ya Tehran. Taarifa hiyo ilionyesha kuwa jeshi la Israel litafanya operesheni katika eneo hilo katika masaa yajayo, likiendeleza operesheni zilizofanyika siku za hivi karibuni kote Tehran zikilenga miundombinu ya kijeshi. Wilaya 3 ina vituo muhimu ikiwa ni pamoja na makao makuu ya shirika la utangazaji la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran IRIB ambalo liko ndani ya eneo la evacuation hiyo. Waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akizungumza katika kambi ya jeshi la anga la Israel alielezea operesheni hizi kama sehemu ya mkakati wa kufikia malengo mawili: kuondoa tishio la nyuklia na kombora la Iran. Tuko njiani kufikia ushindi, Netanyahu alisema, akidai kuwa Israel inadhibiti anga za Tehran. Alisema kuwa mashambulizi ya Israel yanalenga miundombinu ya kijeshi na vitendo vya Iran ambavyo alidai vinalenga raia. Tunasema kwa wananchi wa Tehran, hameni na tunachukua hatua, aliongeza, akionyesha imani katika mafanikio ya kijeshi ya Israel. Tahadhari hiyo inafuatia ripoti za mashambulizi ya Israel magharibi mwa Iran, ikiwa ni pamoja na shambulio dhidi ya hospitali ya Farabi huko Kelmanshah, ambalo msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Iran Ismail Baghai aliliita ukiukaji mkubwa wa sheria za kimataifa na uhalifu wa kivita katika chapisho la X. Shirika la habari la Jamhuri ya Kiislamu IRNA halikuripoti waliouawa, lakini lilisema timu za uokozi zilitumwa hospitali huku wodi ya ICU ikiathirika zaidi. Sheria za kimataifa za binadamu zinakataza mashambulizi dhidi ya hospitali wakati wa mgogoro, isipokuwa katika hali maalum, na ukiukaji unaweza kuwa uhalifu wa kivita. Kwa kujibu, walinzi wa mapinduzi ya Iran wametoa wito kwa wakazi wa Tel Aviv nao kuhama, kulingana na vyombo vya habari vya serikali ya Iran, na hivyo kuongeza mvutano kati ya mataifa hayo mawili. Vile vile Ghana imetangaza kufungwa kwa ubalozi wake nchini Iran na kuhamishwa kwa raia wake wakiwemo wafanyakazi wa balozi na wanafunzi kupitia mipaka ya nchi kavu. Waziri wa mambo ya nje wa Ghana Samuel Okzeto Ablakwa aliomba Israel na Iran kutafuta suluhu za kidiplomasia na kumaliza uhasama. Idadi halisi ya Waghana wanaoishi Iran bado haijulikani. Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.